Asa Samuel, olemo etuna undonza ibi. Tu vanya nisa. Etole ni bo. Niki wike dada ko abita. Dada ko abita. Dada ko ben. Wabita badi. Niki lele mangalungi oed. Sasa ula dada ko wabita badi. Shima mona keme nendo sawa. Mona, keme nendo bia munyata. Shima mona sa rumba kalwa. Ale shemeji wani. Shemeji jovole ben. Ah, ula viwa ne wabula ya ula. Tuteo. Jovole ben. Ula viwa ne akili. Akili ni viwa akili. Ni kelele. Ah, ula tata non so shi ula. Ah, sasa ni shimukunda ubu anempelelezi. Chopelelezi ali achi au mango nile. Lakini umanyali achi akiwa akuma. Mtachuleli chowa. Mawa chopelelezi. Abani jali. Imondo ubu anempelelezi. Mbaka bechula mwana machi dobubi ile ufranga. Mbaka mwana machi dobubi ile ufranga. Na kako anamunda anani. Sasa mwendo ya kibi ya mwenyata shimwelewe yo na vya mbuna wupi na njimfatilia mbaka yani tamo melewa mara bini mara bini mara mashida shida yani tamo melewa kifu kwa hishi mwendo pelelezewe umanye kibi ya mwenyata na yasa dikika amwenyata alinaba gasova mchangeye shikika mali gasove leo wali wa gasove maana ni mwune te bile bini na mwendo wali ubu leo na picha yani cha kutosha kabisa hii ito minigra asa dikiyo kwamba ala ato ila mali ala uenda tale ato anje uenda ono mse ali wito mabia mbesi wangeba umbaka kutawo zikani na mungu ya nesambo kwa hivyo ni muona umebelelezi wakina sana tata no wata lomu tata no wata lomu no wata lomu saa kawisa nesambo na uungwa na nshiko ya maana yaani nikati na sasa franka yao sinavyo situkati ya nipalanga tulushi mbe mao awa chelua mbao anu achi ato mtumi ya ali antu wabula haya na achi antu wabula haya kucho stile franka natujumbe ni cha ina wabula nile bize maana ito maa na nishete ni kianga ito maa au achi ito wani mbuna ube wabula mbuna ni wachi usuku ni na mwenu inga imu jibele au mwechi opeleleze linewe umanye gaso mchanga umunde umafoto ya ngeni sasa kabisa ni sambalifani na utumila uachi I love you, baby. I'm going to go to the house.
Listen, man, I had this problem before, you know. I liked a girl in Germany, you know. I just, you know, I was like, I want it, you know, I want her, I want her to come here over, you know. But she couldn't, she doesn't have like the ability to come here, you know. I have to work from here to get here, you know. But listen, at the end, there's a lot of work you gotta do about that. But at the end, it will be like, you know, like I said, everything gonna be alright. Let's get to work, you know. I know it's gonna be hard, you know. A lot of stuff you're gonna might lose, you know, but follow your heart, you know. Follow your heart. I love that, bro. I know, look, if you want it, if you really want it, just work hard for it, you know. It just like, you gotta talk to a lot of people, that who knows how to do this stuff, you know? Like, literally, there's a lot of people done this. So you're not the first time you can do it, you know? Have faith in you, and let's get to work, you know? Let's keep looking here. Come on. Here, I got some, like, article here that talks about, like... Wow, yeah. That's cool. Yeah, the article that we're here, I just found it out. Literally, like, that it says that you can... you can get her, you know, you can get her, you know, you just gotta fill a lot of paper, and then have like an American friend. U.S. man, man. Yeah, so like the government can be like dependent on him, you know. You see here, man, you have a chance to get it, man. Listen, don't get stressed out, man. Hey, go get it, man. Yeah, man. Thank you for watching. Anytime. Ah, tudo bem, sabe? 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 Tudo bem, sabe?
amu anda mazingira maarusi. Wana dada. Sawa, inengano bocha no. Nataka utangucho mbatilicha kwanza ito ini momona ini uli baati ube achi. Tayafuraisha ini kabisa. Na mwana wa machi suku chosi. Akiwa mwana macho morowana nyaki. Lakini mikenge ya baati. Temu ufuraisha hivu. Bechua anubino tobu ule lufalanga lobe nila baati. Sasa lono lufalanga lobe ati tobu ule apmesha choto elati emi ya. Nuticho falanga tuchisa kia uli. Awa benu mwune na chingi mwachi mungicha. Inamono no baati mikenge ya muendeli iti mikenge ya mwicho haki. Kama mikenge ya lena hayo. Tele mikenge ya ule wetu kabisa. Mikenge ya mwicho haki. Bashi nyaka. Yani batu waso kio wana kiri anyaka nyaka no sawa mwicho waki mikenge ya hii. Asichwata, hele kweli kabisa. Hele kweli? Hele tana hika basa ike pata ike wa mwicho waki. Ope, ahika mikenge ya hini wanuwa jinyaka. Batu waso wana kiri anyaka nyaka no. Nene na wacha vitalu mbaka achu ya anu ishata karungu mkukumu neba hati. Amo tengano anse. Sawa tatana ungo. Ungo kotenda. Na kweli. Shinga tatemu yetane acha ta yachele ulichanga kabisa ile mbili bibi otenda kwanza wa shimba shimando kwa boba kutumia bibi mu yomo tenda asenda mu su ole atome mama ole ana acha tu ta ulitenga nyumba ta ulitenga nyumba ale ya no bino nos mpaka bishe tibile bishe kicho kinko nyo cheta bicho kondeo ulitengana mboka da ana ola nanga yo wese ana acho nangu ya na mboka te ya ola tu tibile tuli chana wese tu tibile bi mota Mama bumbuli machuane ndio ndio sentimenti I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Achi awamanga. Sasa na unaoundo sheli ni ile nini ndio ndio sheli ile ni tena na monalo online tayo online. Kwa hiyo sheli. What example? Eh biosi ni yetu hiyo menyo achi ogashira bens ishiku bwana ishiku bwana. Ni na wano na watu kalo aini. Sasa ashisho kalo kwa hiyo ni no. Kumungwa tumalizana baadaye no no call baadaye. Maana inaoza mango huko ili na vitu vitu. Sasa na waamini kabisa. Shita mbotu.